kazi zako uende wapi? Kwani nimekwambia nini? Oh, hauna akili. Oh, akikuwa ulikuwa nazo. Si usikie mhubiri mwingine akisema kama ni hivyo zimepotelea kwa hiyo nyumba. Mtafute na akipata wa kwanza akupatilishie. Niki? Anakudisappoint. Mwanaume ni disappointment. Kari kikege. Na kwa nini unapenda maisha nyororo hivyo? Unapenda maisha soft life. Soft life na hii dunia ililaaniwa. Teseka. Unashekasheka nini kwa hii dunia? Kwambia uteseke, wega ile moyo watini na tena ili garao malaika wakutetee. Niki, mashozi itapimwa. Kuna watu tu wanalala, kulala, kuamuka, soft life, boyfriend ukikosea na kuambia pole. Maisha gani hiyo? Tutakusinua buko biguni yeju. We have nothing in common ina wewe. Na maisha kama hayedi murama, vuta ka kitu kadogo iharibu figo alafu utubu baadaye. Niki, nitarudia tena hii dunia ilidhaniwa tafuta binu za kuteseka kwenda.